Rais William Samoei Arap Ruto anaendelea kuingia katika ngome yake ya kisiasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pole pole. Tumeona mtazamaji wangu recently William Samoei Arap Ruto amekuwa akitembea sana upande wa Western Kenya mahali ambapo tunajua kwamba hiyo ni ngome yake ya kisiasa Raila Amolo Odinga, lakini pia William Samoei Ruto amekuwa akitembea sana upande wa Western Kenya pamoja na Nyanza region, na tunajua kwamba huko ni ngome yake ya kisiasa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo William Samoei Ruto anaonekana kwamba ameamua baada ya kuona kwamba upande wa Mlima Kenya sasa hivi hawako interested sana na siasa zake, ameanza kufamia ngome yake ya kisiasa Raila Amolo Odinga ambayo ni Western Kenya, Mombasa Coastal region pamoja na Nyanza region.